Kongo. Kundi la waasi la M23 limeuteka mji wa Kalembe mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuupanua wigo wake katika eneo hilo. Kundi hilo linaloongozwa na Watusi limekuwa likiendesha uasi katika taifa la Afrika ya Kati lililokumbwa na ghasia tangu mwaka 2022. Kongo na Umoja wa Mataifa zinaishutumu nchi ya jirani Rwanda kwa kuliunga mkono kundi hilo kwa wanajeshi wake na silaha. Rwanda inakanusha hili lakini inasema imechukua kinachojulikana kama hatua za kujihami. Waasi walikuwa wamekaa kilomita 10 kutoka Kilembe kwa takribani ya miezi 8 kabla ya kuuteka mji huo siku ya Jumapili asubuhi kutoka kwa wanajeshi wa Kongo na wazalendo, muungano wa makundi yenye silaha yanayoiunga mkono.